Kama mtakumbuka, DAWASA ilianza mwaka 2018 mwezi Septemba, ni baada ya serikali kufanya jitihada na maamuzi ya kuziunganisha taasisi mbili iliyokuwa DAWASA na iliyokuwa DAWASCO. Kwa hiyo baada ya muunganiko wa taasisi hizi mbili mwaka 2018 Septemba, DAWASA mpya ilizaliwa. Sasa katika kipindi hiki cha miaka mitatu katika idara ya miradi tumefanya nini? Tumeweza kutekeleza miradi kwenye maeneo tofauti tofauti, wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote ambazo tunazihudumia zilizo mkoa wa Pwani, ikiwa na maana ya Kibaha, Baha vijijini, Chalinze, Bagamoyo, Kisarawe, Mkuranga. Maeneo haya yote tunayahudumia na DAWASA imeweza kufanya miradi mingi na mikubwa kwenye maeneo haya, midogo midogo na mikubwa, katika kipindi hiki cha miaka mitatu katika kuondoa tatizo la maji. Baada ya kupokea maelekezo ya serikali kupitia wizara kwamba DAWASA itenge 35% ya mapato yake yanayotokana na makusanyo yake kwa ajili ya kutekeleza miradi, waweza kutekeleza miradi midogo midogo zaidi ya 119 ambayo imeenda kuondoa tatizo la maji kwenye maeneo tofauti tofauti ya eneo letu la huduma. Lakini pia tumeweza kutekeleza na tunaendelea kutekeleza miradi mikubwa 14, hii tunaita miradi ya kimkakati, ambayo na yenyewe lengo lake kubwa ni kuondoa tatizo la maji kwenye maeneo tofauti tofauti. Nataja baadhi ya miradi hii mikubwa, nikiachilia mbali na ile midogo midogo. Miradi mikubwa, mojawapo wa miradi mikubwa ambayo DAWASA imetekeleza na kukamilisha ni mradi wa Kibamba Kisarao. Umradi ilikuwa ni maelekezo ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alitupa maelekezo haya mahususi tuweze kutekeleza mradi huu kwa ajili ya mji wa Kisarawe. Sasa toka mji wa Kisarawe umeanzishwa, haukuwa na uhakika wa huduma ya maji. Kwa baada ya maelekezo ya mahususi ya serikali tuliingia kazini na mradi huu umekamilika. Sasa mji wa Kisarawe una maji ya uhakika masaa 24 kwa siku zote 7 za wiki. Lakini baada ya kukamilisha mradi huu tulianza na mradi pacha. Mradi huu pia tulikaa chini tukausanifu, na wenyewe tumeutekeleza na umekamilika, miongoni mwa miradi ya kimkakati hii ambayo naendelea kusema. Kwa hivi tunavyozungumza, eneo la Pugu Chanika, Pugu Sekondari, Gongo la Mboto, unakuja Magereza, eneo hili sasa lote lina maji ya uhakika. Lakini maji yale hayakuishia hapo, yamekwenda mpaka tumeyafikisha Kinyerezi kupitia njia hiyo. Lakini hii kama haitoshi, pia serikali kwa makusudi na baada kuona utendaji mzuri wa DAWASA ilituongezea eneo la huduma, eneo la Mkuranga Kisarawe, ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu. Baada kuona DAWASA inafanya kazi, pia eneo lililokuwa linahudumiwa na iliyokuwa mamlaka ya maji Chalinze cha DAWASA, ili tuweze kulipa huduma. Haya maeneo yote pia tunaendelea kuyapa huduma na tunaendelea kutekeleza mradi. Kwa mfano mji wa Mkuranga pia tumetekeleza mradi mwingine pale mkubwa wa kimkakati. Huu mji pia ulikuwa ni miongoni mwa miji ambayo haikuwa na maji ya uhakika. Kwa hiyo DAWASA tumetekeleza mradi, sasa Mkuranga wana maji ya uhakika. Lakini sio hivyo tu, tumetekeleza mradi wa Mlandizi Chalinze Mboga. Mradi huu tumelaza kilomita 59 kutoka mtambo wa Ruvu Juu pale Mlandizi mpaka mji mdogo wa Mboga ukipita Chalinze. Na tumelaza bomba la chuma la kipenyo cha inchi 16 DN400 kutoka mji wa mdogo wa Mlandizi mpaka mji mdogo wa Mboga. Mradi huu tumeweza kujenga vituo viwili vya kusukuma maji. Kituo kimoja kiko cha Makweza na kituo kingine kiko mji wa Msoga. Kazi hii imeshakamilika kwa 95% naweza nikasema mpaka sasa. Na tunategemea mwishoni mwa mwezi huu Septemba mradi huu utaanza kusukuma maji kuelekea katika mji wa Chalinze na mji wa Mboga. Sasa DAWASA tunatekeleza mradi mkubwa pale Kigamboni. Tuna visima virefu vilivyochimbwa, nafikiri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati hakuna visima kama vile. Tuna visima vimechimbwa kati ya mita 450 mpaka 630 kwenda chini. Ni sawa na viwanja vya mpira 6. Ni visima vimechimbwa. Kwa hiyo ni visima virefu. Kwa hiyo yana maji mengi, maji ya uhakika. Maji tunaenda kuzalisha pale kwenye visima vile ni zaidi ya lita milioni 59 kwa siku. Kwa hiyo ni maji mengi ukiangalia. Na mahitaji ya Kigamboni sio zaidi ya lita 25.
Lakini tunajenga tenki kubwa pale Kigamboni. Tunajenga tenki kubwa pale Kigamboni. Tenki lenye uwezo wa kujaza lita milioni 15. Kwa ni tenki kubwa. Haya maji tukishatoa kwenye hivi visima tutayasukuma kwenda kwenye hili tenki. Hili tenki likishajaa tumelijenga tenki eneo la mwinuko. Pale akishatoka kwenye lile tenki sasa yale maji yanakwenda kwa msukumo wake pasipo kusukumwa na pampu ili kuweza kufika kwenye maeneo yote ya Kigamboni, nikiwa na maana feri kata zake zote za Kigamboni. Kwa hiyo utaona ni mradi mkubwa tunaenda kutekeleza ambao unaenda kuondoa tatizo la maji kwa mji wa Kigamboni kabisa. Tuna mradi unaanzia chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye matenki yetu pale, unakwenda unapita maeneo ya Makongo, Changanyikeni, Msalasala, Wazo, Vikawe, unakwenda mpaka kwenye mji wa Bagamoyo. Mradi huu pia tunautekeleza ni mradi mkubwa. Ni mradi mkubwa kwa sababu unaenda kulaza zaidi ya kilomita 1,200 za bomba ya size tofauti tofauti. Lakini pia unaenda kujenga vituo vya kusukuma maji viwili. Lakini pia unaenda kujenga matenki makubwa ya kuhifadhia maji matatu. Tenki la kwanza litajengwa kwenye eneo la Tegeta A, tenki la pili linajengwa eneo la Mbweni, na tenki la tatu linajengwa eneo la Vikao. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani sasa serikali kupitia DAWASA inatekeleza miradi mingi. Kwa hiyo katika muda wa kipindi cha miaka hii mitatu tumeweza kutekeleza miradi kama ambavyo nimejaribu kuisema. Nafikiri wananchi wa Dar es Salaam na Pwani kwa maeneo tunayohudumia wenyewe watakuwa mashahidi. Tatizo la maji sasa kwa miaka mitatu hii ya DAWASA, toka DAWASA hii mpya imeanza, watakuwa mashahidi, limepungua sana sana sana. Maeneo mengi sasa maji yanafika, maeneo mengi sasa maji yanapatikana. Hatuwezi kusema tumemaliza kwa 100%, lakini kuna maeneo ambayo hatujayafikia. Juhudi zipo, mipango ipo, miradi ipo ya kuweza kufika yale maeneo ambayo hatujaweza kuyafikia. Lakini ni maeneo machache ukiangalia, ukilinganisha na miaka ya nyuma, ukirudi kabla ya DAWASA mpya kuanza, tatizo la maji kwa jiji la Dar es Salaam lilikuwa kubwa sana. Utakuja kuona sasa DAWASA namna ambavyo inaondoka kuwa taasisi ya kujikusanya na kuwa taasisi ndogo, lakini sasa tunaenda unaiona inavyotanuka. Lakini haitanuki ni kwa sababu inakuwa na watendaji wanaofanya kazi kwa kujituma, wanafanya kazi bila kuchoka, lakini pia tuna kiongozi ambaye anatuongoza ipasavyo. Nipende kumpongeza sana afisa mtendaji mkuu wa DAWASA, Engineer Cyprian Rwemeja, kwa namna ambavyo anajaribu kutoa muongozo, maono, njia katika kuelekeza namna gani taasisi iweze kwenda. Kwa sababu amekuwa anatoa fursa kwa wafanyakazi, anatoa fursa kwa watendaji, anatoa fursa kwangu kama sababu mimi naongoza sehemu kubwa ya wahandisi, anatoa fursa kwa wahandisi kuweza kupractice engineering. Anaruhusu watu wafanye usanifu, anaruhusu watu waweze kusimamia usanifu waliofanya, na kweli matokeo utaona yanaonekana. Kwa hiyo mimi nitoe wito sasa kwa wananchi wa maeneo haya tunayohudumia, Dar es Salaam na Pwani, kwamba sasa huduma imefika, lakini sasa wana wajibu na wao ya kulipia. Tutakapolipa kulipia huduma tunayoipata, tunawafanya DAWASA sasa waweze kufanya huduma hii kuwa endelevu. Kwa sisi kulipia huduma, kutunza miundombinu, tunafanya huduma hii iweze kuwa endelevu na tuweze kuhudumiwa kwa muda mrefu zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, DAWASA inatumia 35% ya mapato yake kuweza kutekeleza miradi mingine na maeneo mengine kuweza kuwafikia watu wengine. Utakapolipia, ukilipia shilingi 100 yako, maana yake 35% ya shilingi 100 ile sisi tunaitumia kwenda kuwekeza eneo lingine, kusogeza huduma kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi, nitoe wito kwa wale ambao tunawahudumia, tulipie huduma ya maji. Tukilipa huduma ya maji, tunaisaidia DAWASA kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi na kuweza kuwafikia wananchi wengine na maeneo mengine kwa uzuri. Asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia. Asante.